Kambi-ini cia NASA no ithiite na mbere gwakiriria ikundi kimwe gigitongorio ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula guthii na mbere kuhaikia kura kaunti-ini ya Bungoma. Eri aya makiuria ikari ya mwena uyu kamanyita mbaru makiuga thirikari ni yagite gutungatira muingi wa mwena ucio uria kwagiriire. Karatasi mumeweka sahihi kusanya zote mukiweke pamoja. Tarehe 8 tukimalizana na kura tunawapeleka kotini. Tunarusha hiyo mkataba. NASA hawa watu. NASA hawa watu. Wakora kabisa. Kurigana nao Jubilee koreto kihenia mwigi wa gishigo giki. Makiria shigi kwa rahura kigada gia pan paper. Kiria gia kofofanire. Angapi wanasema kura yao ya urais watapigia Raila Odinga. Tunataka Kenya itambue kwamba foundation ya NASA iko hapa. Huku. Atogoria ya eri no maugete atini meho torete kunyitani na kumatha kura shiaruiru abaruhia na kutigirina niruwa nyita abaru Raila Odinga. Wangapi wanasema kura yao ya urais watapigia Raila Odinga. Tunataka Kenya itambue kwamba foundation ya NASA iko hapa. Nake murirukia wa Ngwataniro ya mwahu Raila Odinga. Ama mwena wa Samburu kuria odiria ruriruru rumunyite baru. Ufugaji haitekeni wewe mtu maskini. Sisi tutaleta mtambo ya kuchinja na kufunga vizuri na kusafirisha kupeleka Ulaya na kule Arabuni. Sasa kama kweli mtu anaweza kujiita serikali na anasimamia shughuli ya kuua mifugo wanaweza kuwa kiongozi. Guku no mahinyiria shige utari wa kura sio president shigo ine sio ubuge uduria matiterithetie ati no ginya ugathie na mbere riri bururi wete ile guthikiririo gwa shira wa ushafidhi wa maratathi ma o president muthenyo wa rocio jana unakaa chonjo hapo kabisa. Sasa tutakuwa na agent pale kwa kituo mtu akipiga Before Tera Kameme TV, ni jitago wa mwaura wa dungu.